Al-mala ni wale watu wa hali ya juu wanaomzunguka mkubwa. Na mara nyingi utakuta al-mala hawampi ushauri mzuri wale mkubwa. Yeye huacha nini? Kwa sababu amewaamini. Amewaamini kwamba hawa ndio washauri wangu niwanyenyekeza. Lakini mara nyingi hawampi ushauri mzuri. Kuna mifano mingi kwenye Qur'an. Mfano ule mfano wa Mathri. Alipoota ile ndoto yake ya angalie hawa maswali. Allah angalie hawa watu. Kwa sababu tena
kalau aku mau bangguan imam, kalau aku mau bangguan imam, namanya itu formal itu pun buang kotoran, kita kuteuah pada waktu hari ini. Itu dia ya Allahina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lamu qabalan wa ma anittum tadbarul mawlaw min afwahihi wa ma tukhfi sudurum akbar wa wa'dhu Mwenyezi Mungu Ta'ala wa wale wakubwa wakubwa aliwaambia kwamba la tattakhidhu bitanatan min dunikum bitana ndio ya Arabu kwenye Kiswahili bitana zamani ni kwa sababu walitumika hivi yale matambara ukiwa kwenye kodi kwa mwizi wa makundi ile kodi ipate kufaa sawa ni nguvu ya hizi kwenye yao ndio ndio kuna mifano lakini kwenye lugha ya Kiarabu mifano ni wale watu wa ndani kabisa wali wao mambo ya ndani ya ule mtu kwa Mwenyezi Mungu anatafuta kama kwa fanyeni watu wengine wasiokuwa na msimamo kama yenu wasiokuwa na mauti sawa sawa na yenu nyinyi wasiokuwa na zile ideolojia zao za kufanya mtu afanye watu wa ndani sana kwa sababu wao ni upesi sana kuwaharibia na kuwagundia. Mtaruka awe mwangalifu sana, yeye ataona hawa yani watu waweza kukupa dufu za furaha lakini ndani ya mioyo zao ni kinyume na namna walio bao walio kama kunena hapa kwamba wagojea tukatiki wapate penyenye bahari. Sasa mtu awe mwangalifu sana, angalie sana asijilibike kwa kuanza dhawimi tu wale na vipande na watu wana maswali yao mengi mambo yao ya kibinafsi hawa tu ni maslaha ya umma na wala faida ya jamii kuangalia tu yao wenyewe na ndio namna tulio wanadamu namna hiyo na kulingana haya iliyopita iliyopita ya mambo ya utamaduni wetu na mtindo wetu wa kuzungumza katika kutosha ni jambo kubwa jambo kubwa kwa sababu mbili. Kwanza ni jambo kubwa limegharimu senti. Tunasikia kwamba milioni 30. Milioni 30 kwa hali ya kaunti yetu iliyo sasa yao na wakati huu senti katiti. Project ya kwamba kutumia pesa ya kitaji sifile tu yao yao limekwisha basi imefia. Hapa mwakani tuangalie ndio jina lazima kufanyike postmortem. Yani evaluation tathmini ya ile yangu hawa mkuu wale watu ili yangu kuifanya na washukuru kwa mbio nimeota nimefaulu lakini tufanye tathmini nini natija yake wapi tulifanikiwa wapi tuliharibikiwa lipi lilikuwa na faida lipi halikuwa na faida lipi lilifurahisha lipi lilikera lipi liliudhi lazima ifanyike namna hiyo ndio kutaendelea tu yao yao itakuwa haina maana mapesa kutengenezwa na faida yoyote. Kuna nasaha, hii nasaha kwa mtu ambao anakupenda na kukuamini kwamba wataka mazuri kwa huruma, basi fanya hilo yako. Kwa mkuu watu wako, peke nao, waulize, mwe baada ya mwaka ulivyofanya tu, mwanzo mwanzo ya kwenye mamlaka kuuliza na kutafuta fedha na nini kuja sasa. Lakini hii kwa dharura, isipite pia yao. Lazima kufanya kitu kama hicho. Yako mambo ambayo kwamba hayakupendeza. Na kule Jumapili nimesikia moyo wa fadhila kunena hapo mkufuni. Sema watu na haki haya hayatakiwi. Angaliane umma ulioyaa yana. Na jamani kweli unaonyesha picha ni kweli watu wa dia. Lakini swali hakuangalie ile quantity ya watu. Ile quality yao. Walioyaa pale ni watu aina gani? Quality yao ni watu wa aina gani? Wale ni watu wenye utu ama ni watu wa aina gani? Kwa kuyasi huja si dalili kwa mbele yangu na nipendwa. Pendwa ni kupendwa na watu kwa kuwa kwenye kuzingatiwa. Watu ni mfara, watu wenye utu. Hiyo si zibuli za watu kuzikenda pale zikiaba siya watu kwa teni hakutakari mdolongo pale kwa mbayote ndao sawa pana watafikana kwa katika kama milango ya maana waangalie wale wanaokwenda aina gani ya watu si watu tu si bora watu hapana bora si bora watu bora nini watu bora watu bora yani watu bora si kujitabila na kufikia watu ni kufara wa kwenye hikma kwenye kutambua na maslaha ya kutambua la sawa na la makosa ndio watu bora kwa hivyo vile sikuja kwa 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 liyawa kwenye zimu kwa tazo kwa mbira kwenye Qur'ani kwa mbira
ndio mfano sema fa amma dhabahu fayadhhabu rufaa wa amma ma yanfa'u nas fayanqutu ardhu. Hii aya Mungu amezungumzia ni mfano, katika kila aya kwa takwimia yale mambo yenye faida na manufaa kwa watu, fayanqutu ardhu, hubakia katika ardhi. Wa amma dhabahu, amma ile takataka na bovu ile mai yakishuka ya mvua zimba lile kushuka mai chini, yuwa kuna takataka zile za yuyu ambazo huonekana ni nyingi, zimefunika mai, hazina thamani yoyote, utakwenda zake na mai kutolea baharini. Awamamayamfaunas, ama kije chenye faida kwa watu, fayamkutu fil ardhi, kitabakia pale kiasi, kitabakia pale muhimu, zile sentimbili tatu zopata watu muhumu kitabakia hapa, lakini zile zikabu za mapesa zimekwenda zake kupata vyochote, zile ndio zabaki. Sasa hapa kuyale, ingawa walikwenda watu walikwenda wengi, lakini aina gani ya watu walikwenda? Hii ndio nasaha yangu mstahiki gavana wetu ili yambo aliangalie kwa undani, yasirudie makosa ambayo yalikuwa yakirudiwa. Weka rekodi wewe, weka rekodi nafasi yako ni sasa, ya kuweka rekodi yako kwa ilokai baada ya miaka 20 na kalcha imerakibishwa, imekuwa ni kalcha ya kuwarekisha watu. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.